Linga. Mimi ni presidential coordinator wa UDA. Leo tuko hapa kwa ushirikiano na wakina mama kulingana na vile nchi yetu inavyokwenda. Na mimi nasikitika sana kwanza kwa sababu Mombasa County ama coast yote tuko na leaders. Na Mheshimiwa Ruto sio ati ana viongozi. Mheshimiwa Ruto yuko na viongozi coast nzima. Na kuna watu wamepatiwa kazi through UDA. Wakati wa hili janga sahihi Mheshimiwa Ruto iwapigwa na viongozi wanapata mishahara na hatuoni kiongozi yote mwenye niongea. Sisi tuko hapa kama kina mama kwa sababu wao mama ndio wanabeba mimba miezi 9 na watoto ni wao. Hata kama mtoto ni mbaya vipi, mtoto ni wa mzazi. Hakuna mzazi atakubali mtoto wake tu mbaya. Na kama pale imefikia sahihi, enough is enough. Kwa sababu wanaokufa ni watoto wetu, si watoto wa mwanasiasa. Kuna watu hili jambo wamejibeba kisiasa kwa sababu ya kubenefit wao wenyewe. Hawaangalii mtoto wa mtu wala waangalii nani, wanaangalia 2027 watakuja kupata kitu gani. Mimi kitu kinachoniuma na asikia uchungu sana kuona polisi sana wanapiga vijana marisasi, vijana wanakufa bila hatia na hawajui kitu gani ambacho wanakipigania. Kina mama urongo ama kweli? Kweli. Sisi tuko hapa hatutaki fujo. Tunataka amani Kenya nzima. Tunataka amani Mombasa County. Mimi napeana salamu zangu kwa Mheshimiwa Ruto. Kama bosi utachagulia watu viongozi, angalia nani wamchagua na nani atasaidia nani mwananchi chini. Ili fujo lisingekuja kama viongozi wote wamepatiwa kazi na watekeleze majukumu yao. Kwa sababu wewe uwezi pewa waziri ukapewa makazi chungu nzima wakati ile kazi mmepointiwa ili yule mwananchi wa chini na yeye pia apate kusaidika. Lakini ofisi zote waliopointiwa watu wote, hakuna mwananchi ambaye yafika katika ile ofisi na akasaidika. Kwa sababu uongo uwezi kuwa wewe ni waziri, wewe umechaguliwa kama chairman, wewe umekuwa katika bodi yoyote, lakini ofisi yako wafanya kazi na watu wako wale unaotaka wao. Ofisi tumezuiliwa kama kina mama. Kuna mama ambaye alifanya registration ya UDA, kuna coordinators ambao wanafanya kazi chama, kuna viongozi ambao wanajua lakini watu hawana nguvu grassroots. Lazima fujo litakuwa kwa sababu hakuna mtu atakayetumika kama ghasia, kila mtu yuangalia maslahi yake. Kwa hiyo mimi nazungumza kama kiongozi. Kuna mama wanateseka. Kiongozi afiki chini. Sisi ndio tuko mashinani. Na sisi ndio tunajua shida ya mwananchi wa mashinani. Mimi nakemea hichi kitendo kwa sababu gani? Ikifika wakati wa siasa, mnajua kama kuna kina mama, mnajua kama kuna vijana. Siasa ikishaisha, hamujui kama kuna vijana wala kuna kina mama. Mimi nakemea viongozi. Tumeona hapa kulikuwa na muungano wa wanasiasa. Sasa hii kuna shida ya Gen Z. Hatujaona viongozi wa kisiasa wakiungana wakiongelesha hawa vijana. Hawa vijana ni watoto wenu na sisi hawa vijana ni watoto wetu. Lazima vijana tuwape haki zao kwa sababu wamesema wanataka kusaidika, hawana kazi, hawana bazi. Mheshimiwa Ruto tuko na bandari ya poti. Chama ni wetu wa Coast Region, lazima watoto wa hapa wapate kazi. Kweli toke kuwa mtu amekuja kutoka anakotoka, kazi zapatikana hapa Coast, vijana hawapati kazi. Kuna ajira nyingi sana. Mbora sio muungano haramu wa kisiasa kwa kutafuta matumbo yenu. Muangalie kijana gani atasaidika. Usikae hapo kama kiongozi umechaguliwa ukasema ni dialogue umeweka kwa sababu ya ODM. Uangalie mwananchi, mjue mwananchi atasaidika vipi. Ali Hassan Joto kuangalia umepatiwa nafasi, fanya kazi kama kiongozi. Siasa wakati wa ODM na UDA imeisha, nikusaidia mwananchi mashinani na lazima wananchi wasaidike, wamama wasaidike, vijana wasaidike. Mimi sina mengi na wapongeza wote. Tukubalini masiasa waliochaguliwa, tuache fujo. Amani ni kitu muhimu sana Mombasa County, amani ni muhimu sana Kenya nzima.
Mimi nawapenda bure, asanteni. Tutaki ukabila kabisa. Mimi sina mengi ya kuongea, yangu ni hayo, nasema asanteni. Tunaona rais tayari ametangaza baraka lake jipya la mawaziri, limeshirikisha baadhi ya viongozi kutoka upande huo, kwani akiwemo alikuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho, na pia gavana Salim Mvurya ameweza kurudishwa tena kama waziri. Labda nyinyi kama wanachama na wafuasi wa UDA tunazungumzaje swala hili? Mimi kama mfuasi wa UDA sio ni shida, kwa sababu tunataka dialogi na mheshimiwa Ali Hassan Joho. Ni mtu ambaye ni famous na ni mtu pia wananchi wanamwangalia, na pia ni jicho la pwani kweli kabisa. Watu pia wamesema kulingana ni dialogi, hatuwezi kataa mtu yote mwenye atakuja. Tutataka amani, kwa sababu wanaumia ni watoto wetu, si mtu mwingine. Mimi nasema tunamshukuru sana mheshimiwa President William Ruto, venye amefanya jambo la maana sana. Kenya lazima iwe na amani, lazima watu wengine wasikizwe, na hii mkate hata kama sisi ndio tulipigana, tujifundisheni kukaribisha watu, kwa sababu huwezi kula kitu peke yako. Ukitaka kusaidika mpaka ukaribishe jirani yako. Na ukitaka amani, lazima amani umkaribishe jirani ndio kuwe na amani. Huwezi taka amani kama uelewani na jirani yako. Kwa hiyo mimi nasema mheshimiwa Ruto, tukushukuru kazi uliochagua masiasi leo, umefanya jambo la maana muhimu. Angalia wale utakaowachagua wafanyie kazi watu, kwa sababu kama mheshimiwa Mvurya umechaguliwa na mheshimiwa Ali Hassan Joho asimamie kwa upande wa mabaria, basi vijana wetu wasafiri, vijana wetu wapate kazi, na mheshimiwa Joho usiwatuambie wewe kweli kabisa hiyo. Na mheshimiwa Ali Hassan Joho, hii ni message ikufikie. Tumepigania chama, tumekukaribisha kwa mikono miwili, lakini twakuomba nafasi za kazi. Usichague kijana kwa sababu ya chama, chagua kijana kama kijana wa Mombasa. Waumia wazazi, tunaumia ni sisi, watoto wengi wako mashinani, watoto wengi hawana kazi, hawana basi. Mushirikiane kama viongozi.